Nakwambia basi, wapenzi watazamaji, karibu ndani ya Salim Peace TV, stesheni yako tu nambari moja ndani ya mtandao, inakupeperushia habari moja kwa moja jinsi ilivyo. Ikiwa basi sasa hivi ni mida ya saa 12 unusu asubuhi saa za Afrika Mashariki, ambapo tu kama Salim Peace TV tumechukua fursa hii ya kipekee kukuonyesha tu taswira jinsi ambavyo jiji kuu la Nairobi ilivyo mida ya asubuhi. Bado mataa yamewashwa, watu wameamka, wanabidiza mcho, watu wa Nairobi kutafuta riziki ya kila siku. Ndio maana basi tu tunakujuza, kukufahamisha pia, kukuburudisha ndani ya mtandao. Maanake leo tuko tu hapa katika uptown, barabara hii inakwambia kubaridi tu. Ukiangalia nyuma yangu bonge hili la Longhorn I&M building, kumradhi I&M building. Tuko maeneo ya Brand Street hapa, hatua tu chache na City Market. Ukiangalia kuna bonge la taa limewaka, Brand Street. Ukiangalia tu mindu bingu, taswira tu upatia tu picha ama taswira tu asubuhi. Watu wa Nairobi wanabidi kweli wameamka. Naona tu nyuma yangu ni mwindo bingu, City Market inawaka bonge la taa asubuhi. Barabara tu nzima unaona iko all clear. Ndio maana basi kama Salim Peace TV, tulikuwa tunakumbusha tutapatikana ndani ya mtandao, ndani ya Facebook. Ndio maana tuko hapa kujituma kila kuchao, ili wewe mpenzi mtazamaji ndani ya rununu yako unaweza kupata taarifa kemkem kutoka basi jiji kuu la Nairobi. Ni mimi Salim Peace, ndani ya Salim Peace TV. Peace.